Diamond Platnumz ameshare drop video nyingine ambayo inapatikana katika EP yake ya 4 First of All. Ni video ya wimbo wa Mtasubiri akiwa ameweza kumshirikisha Zuchu mondani. Na tangu mwanzo nilipokuwa nakupatia info kuhusiana na EP, nikakuletea mpaka uchambuzi wa EP yote. Nikakwambia kwamba huu wimbo ni my favorite song katika EP ya Diamond kuanzia sound beat mpaka mashahili. Na mpaka nazungumza na wewe hapa, audio yake pale YouTube ina watazamaji milioni 4.3. Na hii ni audio ndogo yangu. Vipi sasa kuhusiana na hii video? I think itafanya mzuri sana na kuwa na namba nyingi katika mitandao. Na video imeongozwa na Ivan, tunafahamu kashafanya kazi na Likiba pamoja na Monize. Ana maana gani Ivan? I think labda anamaanisha kwamba beef weka pembeni, lete kazi tufanye. Na ukiangalia hii video inadhibitisha kusema kwamba hawa watu ni wapenzi, but wenyewe hawaja open up kuhusiana na situation. Na Diamond hajaweka wazi kama mahusiano yake mengine yaliyopita. So what happened? Mimi naitwa Official Lizymah Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Huu ni uchambuzi wa video ya Mtasubiri ya Diamond Platnumz akiwa ameweza kumshirikisha Zuchu mondani. Ni wimbo ambao unapatikana katika EP yake ya 4. Video inaanza inaonesha kanisa ambalo lipo sehemu yenye miti mingi. Na kwa ndani tunaona imbakuwa ya wakifanya mazoezi. Ukiangalia vizuri hili kanisa utajua kabisa ni kanisa la Waloma. Kwa ya master akiwa anaongoza kuimbisha na Zuchu akiwa ni mmoja wa wanakwaya ambaye na yeye yupo anaimba. Wakati wanaendelea kuimba kuna mwanakwaya mmoja anamshtua Zuchu akimuonesha kwamba simu yake inaita. Na anayepiga simu mwingine bali ni Diamond Platnumz akiwa ameseviwa love na kuwekewa hii moja ya kopa. Zuchu anatoka nje kuongea na simu na huyu rafiki yake pia ambaye aliweza kumshtua simu ilipokuwa inaita, naye anatoka nje, yani anatoka nje wote. So anapokuwa anazungumza na Diamond Platnumz rafiki yake anakuwa ipo pembeni wakiwa wameweza kushikana mikono. Tunaonyeshwa kipande kingine ambapo Diamond akiwa pembeni mwa mto au bwawa, anaweza kusema kitu kama hicho, ni sehemu ambayo inavutia kwa kweli. Shuti nyingine inamuonesha Zuchu akiwa amevaa gauni jekundu na huku Diamond akiwa kwenye chumba kilichopakwa rangi kama ya mawingu. Tunarudishwa tena kanisani, Zuchu anaita bodaboda na kumwaga rafiki yake na bodaboda inaondoka. Akiwa kwenye bodaboda bado anaongea na simu ya Diamond Platnumz. Uso wake ukiwa umejawa na tabasamu, Zuchu anafika kwa Diamond kule mtoni. Anapewa ua ambalo Diamond alikuwa ameweza kushika. Kipande cha kwanza tulioneshwa Diamond yupo mtoni akiwa ameweza kushika ua. Na sasa ua hilo anampatia Zuchu na mahaba anaendelea kama yote. Sasa yule mwenye pikipiki bado yupo pembeni anamkumbusha Zuchu bado hajamlipa pesa yake. Na Diamond Platnumz anamuita na kumlipa hiyo pesa. Niliona kama 10,000 hivi ambayo ameweza kupatiwa. Jamaa anaonekana amemind ila hata Diamond na Zuchu nao pia wanaonekana kama vile wamemind pia, kwa sababu hawa walikuwa kwenye huba zito kwa wakati huo na huyu bodaboda akawa ameenda kuwashtua. Wanaendelea na mahaba yao wakifurahi na hapa wanaonekana wakipigana busu. Ni busu kabisa, achana na mabusu ya kuigiza kama vile Bongo Movie na mabusu ya Kikorea. Hili ni busu kabisa kati ya mtu na mpenzi wake. Wakiwa wapo katika kibanda fulani vi ambacho kimeandikwa ushoroba. Na hii hapa ipo kule Pugu. Kama wewe ni mtembezi kama mimi najua kabisa utakuwa unapajua hapa. Ila sitaki uniulize nilienda kufanya nini. Ni mazingira fulani vi ambayo ni mazuri sana. Na hili jina mkuu wa wilaya ya Kisarawe wa zamani Joketi Mwogelo alishawahi kulitumia hili jina alipokuwa anaanzisha festival huko Kisarawe ambayo aliita Ushoroba Festival. Na shuti nyingine inamuonesha Zuchu akiwa anachati kitandani na inavyoonekana alikuwa anachati na Diamond. Anatupa simu kitandani na kutoka nje na anamkuta Diamond akiwa yupo nje na gari la wazi ambalo lina rangi nyekundu huko akiwa ameshika maua mkononi. Tunaoneshwa sini nyingine ila katika hii sini Zuchu anatoka nje akiwa tayari ameshabadilisha nguo na Diamond anamsogelea pale mlangoni akiimba kwa kupokezana kama kawaida. Na kuondoka kwa pamoja wanaelekea kwenda kula ice cream na kucheza kwa pamoja ule mchezo wa kuendesha magari yale ya toy. Kuna sini Diamond akiwa amevalia suti nyeupe huku Zuchu akiwa pembeni amevaa gauni jeupe kama la bibi harusi hivi. Pakiwa pamepambwa na Diamond akiwa amekaa kwenye benchi jeupe anapiga kinanda. Tunaoneshwa bado wanaendelea kula batalao wakifurahi na mahaba kama yote. Kisha wanaondoka hiyo sehemu walipoenza kuenjoy. Na video inaisha Diamond akiwa bado anaendelea kupiga kinanda. Hiyo ndio video ya Diamond Platnumz ya Mtasubiri akiwa ameweza kumshirikisha Zuchu mondani. Ni video ambayo ukitazama utaona kuna ubunifu ambao umeweza kutumika mondani.
Na vile vile ni video ambayo haichoshi kuitazama kila mara, yani kila wakati. Utataka kuangalia video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ya Mtasubiri. Mimi naitwa Official Lizymah Lizymah Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu.